ulikuwa umeenda mtoni. Ila si nikupokee. Nataka unipokee. Na maji yale kumwagia ndio ambapo nataka nikapikie. Maji hamna. Chukua ndoo ndio kanichotea maji tena nje nipike. Hizi ndio sira zako. Bana kanichotee maji. Sawa. Ndoa hujengwa kwa mikono yako we dada, lakini huvunjwa kwa maneno yako. Fanya ibada. Ramlawe, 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 Ramlawe. Babu, mbona umelewa hivi? Nao. Baba wewe acha. Una nini tena? Yaani nakwambia nimekalia moto. Huu mwaka wa kwangu. Yule mwanamke ataniua. Yaani Romo huwezi amini, muda ule nimechana naye pale ndani dakika 10 tu kuachana wewe. Nafika nyumbani pale hayupo. Kaamua kumsubiria. Baba amekuja na ndoo kichwani. Kavimba, unajua kuvimba? Yaani kavimba, mke kafura kama nini? Mimi nikasema poa, acha nimpokee. Naomba nikusaidie. Bwana. Saa 5 nikusaidie. Dok zima mzee kanimwagia nayo kichwani. Ona niko hivi. Mwanamke anipeleka sana hizi. Yaani nakwambia nilishikwa na hasira. Ikawa nakisema sio nimkamate nimtie ngumi mwanamke. Lakini nakumbuka maneno yako yale. Ina maana tatizo ni hilo tu la kuchelewa. Basi hilo tu. Hilo. Nimeshagundua kitu. Mke wako anakupenda. Tena anakupenda haswa. Yule anipende mimi? Ndio. Shemegi vipi? Mawazo ulonipa yananifanya nakosa raha. Natafuta pa kushika, sipaoni hata pa kukaa. Mawazo ulonipa yananifanya nakosa raha. Natafuta pa kushika, sipaoni hata pa kukaa. Ramlawe, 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 Ramlawe. Hivi wewe mwanaume? Ni wanaume kati ya wanaume, si ndio? Mwenye ukikaa huko ajiita mwanaume. Ungekaa na kile kizabina chako mnajiita wanaume. Basi simvae madera tu. Tena mnakana kunijadili mimi. Oh, yule anakupenda. Tena nimemheshimu yule kinyago mwenzio yule. Nimemheshimu yule. Basi mke wangu aishi. Hayaishi. Basi gani? Sitaki kujadiliwa. Niachane na maisha yangu. Wewe mambo yako unafanya wafikiri hayaniumi? Eh? Mambo yako unafanya mimi afikiri hayaniumi? Wewe ni mwanaume aina gani lakini usioelewa? Kajifurahisha kitu gani? Mbona umelisimama pale umekitisha miguu yako unamsikiliza? Ulijiona yeye bora kuliko wewe, si ndio? Sitaki kufuatiliwa, sawa? Tena sitaki kufuatiliwa. Umenielewa vizuri? Mimi ndo Ramla. Yaani nitakaloamua kwangu ndio hilo litakalofanyika. Sasa utaniamua kuniacha au utaamua kubaki na mimi? Haya ndo maamuzi yangu. Basi mke wangu nimekuelewa. Alafu tabia yako nanilii, kuchelewa bila fikiri mimi siumii. Naumia sana tu unijui. Unatoka huko unaenda kuchelewa sijui mwenyewe unakalia wapi? Nenda kanichotee maji mimi. Sitaki hata kuangalia nchefua sasa hivi. Mambo mengine sijui vipi. Yaani mnakaa kabisa unajadiliwa na mwanamke wenzako mwenyewe unakaa unamsikiliza. Tena nimemheshimu yule mwenzio yule mwenye sura nyeusi yule. Nimemheshimu yule wewe. Hey. Mstaki kabisa mambo yananilii.
Wamtizama nani? Wamtizama nani? Sitaki kutizama mimi. Unajua kaka, jana wakati mnaondoka, mimi nilikuwa nyuma yenu. Nilikuwa nawafuatilia sana. Na mazungumzo yenu yote niliyasikia. Ila nilichogundua, mke wako anakupenda sana. Lakini hataki kukubaliana na moyo wake kama anakupenda. Na hilo ni tatizo. Kinachomsumbua mke wako ni wivu. Huo ndio ukweli. Wivu? Ndio. Rom, sidhani kama ni wivu. Yule mwanamke angekuwa ananipenda na angekuwa na wivu, ningeona zile ishara, labda kufuatilia mambo yangu kwa kina, kujua labda anachunguze, atembea na nani, yani hisi na lake wengine wa nje. Yule anachukia. Hivi Rom, kweli mwanamke kweli anayempenda mume ana dalili kule kumwagia maji kiasi kile? Si mbona mwenyewe mfanya kitu kile? Yaani jambo la hatari sana. Sasa kanjotesha maji. Okay, sawa. Lakini sidhani kama ni mapenzi ya dhati. Sidhani. Kwa sababu ananyima raha kwa kweli. Kaka, yule anakupenda kupindukia. Yaani anakupenda kupindukia. Halafu hakubali, yani hakubaliane na moyo wake. Hilo ndio tatizo lake. Na siku zote mtu anayekupenda kupindukia, halafu anashindwa kukubaliana na moyo wake, lazima hayo yamkute. Yule mwanamke hakuchukii. Yule wivu ndio namsumbua. Vinginevyo basi ni mjamzito, atakuwa na mimba. Mjamzito? Hapana. Nakwambia. Ina maana unataka kuniambia dalili ya ujauzito ni dalili za kumshika mwanaume? Rom, mimi nafahamu dalili za kumshika mwanaume katika ujauzito, dalili za mwisho kabisa. Lakini kwa dalili za mwanzo tungepaswa kuziona. Sawa, mfano labda kama kutapika, kichefuchefu, kutatema mate, au kuchagua na vyakula. Lakini yule hachagui chakula, hatapiki. Sasa huu ujauzito na mapenzi haya kunichukia mimi, wapi na wapi? Na hisi ana sababu nyingine. Kaka, mimba zinakuja na dalili tofauti. Kuna mwingine kama hivyo kutapika, kuchagua chakula. Kuna mwingine dalili zake nyingine utaona anapenda kukaa chooni. Yaani akisikia ile harufu ya chooni ile anaona raha. Kwa hiyo zinakuja dalili tofauti. Basi mimi nataka nikushauri kitu ndugu yangu. Sawa. Hebu jaribu kuwa karibu naye. Zidisha upendo kwake. Mthamini zaidi. Nina imani utaona kitu. Kwa hiyo nizidi kuwa mpole kwake, nizidi kujitumikisha anataka kufanya yeye, nimsikilize. Okay. Acha nijaribu. Huenda kawa kweli kawa suluhisho kwa sababu nakuwa mpole sana kwake. Anafoka lakini anajifanya kama mtu mdogo. Mimi natulia tu, unanyamaza. Hayo matatizo sio kwako tu. Kama kwako kuna waka moto, basi na kwa mwenzio hivyo hivyo. Kaka na wewe pia msala huu nao. Nao,